kenyasa equally kwa sababu kuna watakuwa kama wadosi wetu. Na vile nimesema hapo awali, tutakuwa tunasikilia wakulima na ni wakulima wa bidhaa zote, na tunasikilia elimu yetu na yale mambo mengine. Na ya mwisho iko jambo ingine mmoja tumefanya hivi juzi. Rais akasema wale wakokwe wetu wazazi, wale wamefikisha miaka 70 kwenda juu, unajua serikali inawasaidia na ile cash transfer ya serikali. Na rais wetu, nakumbuka wakati tulikuwa tunatengeneza supplementary budget, akanipigia simu na akaniambia niweke shilingi bilioni 2 ya wale wamewekwa katika hiyo registration. Na kule Nairobi tukiongozwa na rais wetu tumekubaliana ili hii pesa ya wazee, kabla Tete Nyoro alipwe mshahara yake na kabla rais wetu apate mshahara yake, aliagiza ya kwamba hawa wazazi wetu 70 years and above watakuwa wanalipwa hiyo cash transfer ya serikali kwanza kabla sisi tupate mshahara. Na akasema wale waliwekwa katika registration wataanza kupata hiyo pesa hivi karibuni. Tunafanya clean up ya hiyo register ya registration ya juzi, so that our parents wale wamefikisha 70 years na wale waliandikishwa juzi waanza kupata hiyo fedha. Na hiko kitu kingine tumesema katika hiyo fund ya kwamba wale wazazi wetu wanapata hiyo fedha, sio kwamba watakuwa wanaenda katika benki kupata laini hapo. Rais wetu wamesema tuanze a new program ya hao wazazi wetu wakiwa wanatumiwa pesa katika M-Pesa zao, mtu anatolea hiyo pesa katika mipango. So that tukipea wazazi wetu hiyo fedha tena tusiwapee mzigo kubwa ya kwenda kutafuta banki. Na hayo yote kwa sababu tunafanya, kwa sababu tunajua tukijali wazazi wetu wanaombea nchi yetu, na pia katika mazao ya nchi they should also be part and parcel of the cake of our country. Na hayo mengi, mimi nimeshukuru sana na nimewaombea Mwenyezi Mungu awalinde na aendelee kuwabariki. Asanteni sana. Kabla nikae chini ndio tusirudi hapa, najua baba alinieleza tuko na harambee tukienda mbele. I think alinieleza mwezi wa 11 hapo, na nikamueleza muniruhusu, na nawaomba kwa heshima kama Wakristo, kwa sababu kazi inaweza kuwa mingi hiyo wakati, na mimi sitaki mubarikiwe peke yenu, nataka mkubarikiwa tukue hapo kwa kufanya kazi ya Mungu. Nitawaomba mnikubalishe vile nimekuja hiyo harambee, hata kama haijafika, mkinikubalisha tuanze hiyo kazi ya kununua binti na kujengea baba, na ile kitu kidogo Mungu atakuwezesha. Umenikubalisha? So mimi nikeomba, niona sitaamsha baba, lakini kuna yule chairman wa development naweza kuja mimi nimpe ile kidogo niko nayo, na Mungu akijalia tukue na ingine hiyo wakati, mimi nitakuja tena Mungu akijalia na akipea nafasi. Na hata akitujalia tukumane, mimi nitatuma huyu Geoffrey, Geoffrey si mama, huyu kijana tulisoma na ile KU, na ndiye alinialika pia hapa kupitia kwa Father. Na ni mwerevu sana, hata KU alikuwa anasoma kwa bidii sana, na ni rafiki yangu hata akiwa nilikuwa hapo. Kwa hivyo mtu naambia wa Kristo, Geoffrey nilikusaidia kuoa kwa dada. Asante sana. So mimi nitapeana ile kidogo niko nayo, na Mungu akikujalia nitakupa Geoffrey, hata Mungu akipenda utarudi tena. So ningeomba hiyo zawadi kidogo ikuje, na kwa sababu hiyo sio harambee itafika, hatutasukua wa Kristo kwa sababu tunajua mnajitayarisha kwa ile harambee. Lakini wale wageni wakitaka kuchangia watakuja, lakini ni kwa hiari, kwa sababu hawa wageni hatukuwaeleza ni harambee, hatutawasukuma sana. Kwa hivyo mimi nitatoa hii kidogo yangu. Hello, mheshimiwa. Tumeshukuru sana. Naona chenye nimebeba
is giving us a family. Thank you so much. Huyu kijana tunaona anaendelea kurefuka. Ni Emmy wa Mogoti, rafiki yangu sana. Na pia ni kijana anachapa kazi sana kule Mogoti hiyo. Mogoti yuko Baringo, lakini karibu na Nakuru County. Pia yeye ametuwekea kwa hii kazi ya kujenga kanisa, nyumba ya Bwana na maneno ya viti, ametuletea 100,000. Senator wetu Professor Tom Otieta ametumana pia na 20,000 shillings. Huyu Geoffrey, na Geoffrey tu anachapa kazi sana, na hata ameanza hospitali nyingine hapa karibu, lakini langu tutatua, ametupea 10,000 shillings. Mheshimiwa metupea 2,000 shillings. Huyo kiongozi wetu Mheshimiwa Collins, na ni mtu roho safi sana, amepia pia yeye ametuzidikisha ya 20,000 shillings. Bwana Volta, huyu wako hapa, ni rafiki ya Geoffrey. Geoffrey ni rafiki ya watu wengi, hata Oscar Sudi ni rafiki yake, na wabunge wengi kule bunge. Huyu rafiki yake Volta ametuletea 20,000 shillings. Mheshimiwa ametupea 2,000 shillings. Mheshimiwa ametuzidikisha 2,000 shillings. Na wako na kazi mingi sana, na tuwa majukumu ya MCA ni mengi. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mheshimiwa ametupea 4,000 shillings. Na Mheshimiwa pia ametupea 2,000 shillings. Mheshimiwa 2,000 shillings. Asante sana. James ni rafiki yetu, ametupea 5,000 shillings. Our chief officer, atatumia fada wetu 10,000 shillings. Asante sana. Mimi nikiomba sasa nimalizie hapo, hatutawauliza sana wa Kristo kwa sababu tunajua mnajitayarisha kwa ile ya mwezi wa 11. Na nikikaa chini nikiuliza coordinator wa kwaya kuja tafadhali. Kuna hata kuja huyu ndugu yangu, huyu kwaya master. Yeye Mungu amewapea sauti, tumefurahia sana bila kuingia kwa sababu. Na mimi nikiomba baba ulipe ruhusa. Hii kwaya yetu si wanafanyia Mwenyezi Mungu kazi ya maana sana. Kwa sababu sio wote tuko na sauti kama yao. Lakini wanaimbia Mwenyezi Mungu na tumefurahia sana. Mimi nikiomba the next time tunatua uniforms. Najua ile nitawapia haitatosha yote, lakini mimi nataka nianze hiyo safari ya kuwanunulia uniforms kama kwaya. Na nitapia huyu kaka yangu coordinator, naona anafanya kazi nzuri sana, 100,000 ya hiyo kazi. Asanteni sana, may God bless you and I wish you a prosperous new year 2024. Asanteni sana. Tunaomba mheshimiwa, you receive the gift from the church. Asanteni sana, asanteni sana. Wanakwaya, asanteni sana. The church congregation, welcome. Mheshimiwa, asante sana. Thank you.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, naomba